wakati wa Biarimana haikukua hivi. Eh? Hatukua na shida na watu wa Rwanda. Tunaenda kanisani, tunahubiri, tunakula, tunacheza, watu wote, unalala Rwanda, unalala Bukavu, unalala Bujumbura, lakini leo watu umeingia. Oh, Mlongecha, Mlongecha anazungumzia juu ya amani. Mlongecha ni mtu wa amani, mfuata jina langu tu, Mlongecha. Ni mtu wa amani, anatafuta amani. Lakini sio kusema Mlongecha mtu wa amani na unafanya fujo. Unafanya fujo nitakuatake. Ninakuatake. Kagame, biento. Mambo itakwenda kubadilika. Kwa hiyo wakongomani tunawaomba mtembee katika umoja na kushirikiana. Wote wanaofanya njama za kusema kwamba sisi tukae pamoja, tukae pamoja na maadui wa Nyarwanda, pana. No. Sikiliza niwaambie kitu kimoja. Tumefanya mareconciliation mengi na hawa watu. Tunapofanya lakini tusikilizane. Kila wakati tunafanya mareconciliation ndio wakati wanatua. Mukumbuke mauaji yaliyofanyika Makobola. Na sehemu zingine, watu kule Makobola wameingia na vita, walikuwa wamejikimbilia yao porini, msituni, wamejikalia. Lakini wakawadanganya, mje tunazungumza amani, amani. Watu kusikia hiyo amani wakatumikisha wanani, wengine Wabembe na wengine Wafuriru, wanaosema Kifuriru. Hiyo sauti ya amani, wakati mnaposikia sauti ya amani, ndipo wanapojiorganize. Omomaje popale. Kuna majeshi mengi iko naingia kutoka Rwanda, kutoka Uganda. Wasoda weusi weusi, wako wanaingia. Kwa sababu gani? Mnielewe hiyo. Kila wakati wanaposema amani, ndio wakati wanatuneutralize. Munapaswa kujifunza. Munapaswa kujifunza. Wanaposema amani, wanatudanganya. Mara ngapi tumesema amani, amani ikamatakale? Huwa ikamati. Muelewe, mimi ni mtoto, nimezaliwa katika mapinduzi. Nimesomea katika mapinduzi. Na nilansa apele yote ya watoto wa Kongomani. Specialima ninyi muko mu diaspora. Musicheze. Mimi nimezaliwa kule Luiche kule. Wakati wa mzee Laurent Desire Kabila, wakati wa mapinduzi. Nimesoma vita vya Nyarwanda vipo. Nimezaliwa vita vya Wanyarwanda vipo. Au mnaita Wanyamurenge. Nimesoma na hivyo vita vipo. Na nimemaliza masomo na nimezaa watoto. Kwa ninalansia pela watoto wote mko mu diaspora, vijana. Someni. Someni. Ninasema muende ku university hapana kucheza cheza na Ulaya. Musome kwa sababu ile vita itaendelea. Tunabezia mavoka. Ba mwingie muarume. Mwingine ma service ya securities haiko wakati wa kuficha kwa sababu wao wameingia. Sikilizeni, niko katika, niko na ma service nyingi, ukienda Tanzania, ukienda Europe, niko na ma contact mingi sana. Wananiambia Wanyarwanda wako fast fulani, wako mezo service, wako hizo. Nikienda kwa mabiro fulani na kutanaka nao. Okay? Nikienda kufanya ma formation kwa soda, kwa arme. Ninawakuta Wanyarwanda mle ndani, wanafikiri wasi wajue, mimi na wajue, na hata nijua mimi. Sasa, nataka niwaambie hivi. Wameingia mahala pengi kwa kuingia katika jeshi, wameingia. Na ninyi ninawaomba ku diaspora, muingie katika arme. Musi wapumbavu, kucheza-cheza na Umarekani, kucheza-cheza na Europe, Australia. Partout là vous êtes. Muingie kijeshi, mukue muarme. Muingie mukue banani ba avoka. Don apele niko la lanseile. Mukue ba mujue sheria za nchi. Kwa sababu kitu kimoja kinachosumbua watu katika magrupu ya WhatsApp ni elimu. Elimu inakuwa ndogo sana. Wanaintimidate watu, wanamdanganya mtu mpaka mtu anakubali kusinyendo kima kwa ajili ya kukosa elimu. Unaona? Mtu anachukua rushwa kwa ajili ya kukosa elimu. Elimu inafanya mtu anakuwa maskini. Mwelewe hiyo. Na ndio maana wanashindwa kukorompe Dr. Billy Mlongechi kwa sababu nimesoma. Nimesoma. Na nimesoma kwa ajili ya haya mapinduzi. Nilisema mimi nitasoma nipigane vita ninavyojua. Kwa vijana wote mlio katika diaspora, someni. Someni. Muingie mu madepartement different. Ninawaamuru kwa sababu ninyi ndio mtaokoa ile Kongo ya kesho. Ninyi ndio mtalibere wenzenu wako wanasoma. Kama msomi mtakuwa watumwa. Wana wa intimide, mtaenda ku tribunal international. Bana nidanganya, bana jaribu kuna intimide mie. Oh Mlongecha, ninachunga ile tribunal international balipeleke. Kwa sababu je connais, j'ai mes avocats. Okay? Kwa hiyo mimi umoja sitasoma yote. Hapana. Sitasoma yote. Tunahitaji watu wengine wasome. Na ndio tutapata nguvu.
Asante sana, nimetamani mupartaje message hii. Mupartaje message hii, mujue kwamba vita vyetu, vita chukua muda. Lakini, biento, tutaenda kuregre hii situation. Na wote wanaotumika wakolabo wote, maempinite itaanza. Bakolabo bote benyewe kwa natumika na maadui. Tunajua huku Mbembe, huku Mfurero, huku Mvira, huku Mkongo. Huku kabila ya Wakongomani, huku Mundande, huku Muhavu, huku Munani. Tukijua unatumika na Wanyarwanda. Hatutapiga Mnyarwanda. Wewe ndio